Haileti. Watoto wa siku hizi yani hawana subira. Sasa kitu cha mgeni unachokitazama hivyo ni paka na nataka kama nikupe kitu chenye kidogo hiki. Hapa ni nywala karaka tu maana mtoto ana jicho huyo hatari. Ani paka ndo nitapike mtoto usiniangalia hivi ama. Eh, watoto siku hizi wamekongo pala lo. Eh. Hii loo hii nilifundishwa hii. Kwanza mimi nikula loo ya paka. Mimi nikifika sehemu oni karibu nikikaribisha chakula naomba watoto wafungiwe ndani kwa sababu najijua loo yangu. Da. Kuna Dar es Salaam ya Dar, kuna Dar es Salaam ya Mbagala, kuna Dar es Salaam ya Kongoe. Hapa tuko Dar es Salaam gani? Dar es Salaam Nzinga. Eh, ndo Dar es Salaam Nzinga hii. Mimi mkubwa una loo mbaya. Asubutu, ipake rangi afu sijali wala nini.